Bima Pub, urahisi wa maisha. Tumeweza kufuatilia miradi ya maendeleo ambapo kiasi cha shilingi milioni 14,221 kiliokolewa katika ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Fedha hizo zimeokolewa katika miradi minne ya sekta ya elimu, ambapo ilibainika kwamba baadhi ya wazabuni walilipwa kinyume na mkataba. Malipo ya bidhaa yalikuwa, kuna sehemu malipo ya bidhaa yalikuwa pungufu au dhaifu. Mabadiliko ya kazi yasiyoendana na gharama za mradi. Mafundi kulipwa kabla ya kufanya kazi na kutowasilishwa kwa kodi ya zuio serikalini. Sasa kwa ujumla wake katika miradi hii minne, hizi dosari ndogo hizi ndio zilikuwa zinafanya jumla ya shilingi milioni 14,221 kama nilivyosema hapo awali. Aidha katika kipindi hicho, kwa ujumla katika kipindi hicho, jumla ya miradi 29 ya maendeleo tuliifuatilia, na miradi hiyo ilikuwa na jumla ya thamani ya shilingi bilioni 9.5. Na miradi hiyo ilihusu sekta za elimu, afya na ujenzi. Sasa katika ufuatiliaji wetu katika jumla miradi yote 29 kulikuwa na miradi miwili ambayo ilikuwa na changamoto kubwa ambazo zilitulazimisha tuanzishe uchunguzi mara moja. Miradi hiyo miwili ina jumla ya shilingi milioni 917,725,000. Uchunguzi umeanzishwa na uchunguzi utakapokamilika tutapashana habari. Kimsingi kama nilivyosema awali kwamba tuko vizuri, tunapata taarifa vizuri kabisa kutoka kwa watu mbalimbali. Taarifa zote za watiania wote tunazo. Nini wanafanya, wapi wanafanya, yani labda ni yule tu ambaye hajatia nia, lakini ukishatia nia sasa hivi tehama iko vizuri. Wananchi wanatoa taarifa vizuri na tumekuwa tukiintervene mara kwa mara. Tumekuwa tukiingilia, tukifanya intervention ni kuingilia. Tumekuwa tukiingilia na tumekuwa kuzuia zaidi vitendo hivyo. Sasa kwa upande wa magrupu hatuwezi tukawazuia watu, kila mtu ana mtu wake ambaye anatamani awe kiongozi. Lakini tunachotaka tu sisi ni kwamba afuate utaratibu. Habari ya matusi wanatukanana, kwa kweli hatuwezi tukashughulika na hilo, kwa sababu sasa hiyo inakuwa ni tu pesa, na sasa inakuwa haiko tena kwa upande wetu sisi. Sisi tunaangalia, je, huyu mtu katika hizo kampeni zake kwanza anafanya kampeni kabla ya muda, au katika vitendo vyake vyovyote anavyovifanya, je, vinakiuka taratibu ambazo amewekewa? Basi ni hilo tu. Tunaendelea kushughulika nao na hatuko kwamba hatuko kimya, lakini kila kitu tunacho. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTIVATE anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo Computer Application, ICT for Beginners, PC Maintenance, Video Production, Graphics Design pamoja na CCTV camera. Pia mula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi, piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.